crankshaft. Crankshaft sasa. Wow, hichi benyu ni nzima. Buta uone. Sijui kama iko sawa kabisa. Ni kama ni nzima, haijakimbia. Hiyo tupo ni nzima, kama unajua atoa aone. Inachukulia mbali au inachukulia karibu? Iko sawa kabisa. Moidu taweka boy. Kwa hata nani aliona tukamwambia ataweka ingine. Timing chain sini hata niliziweka hata sijamaliza tu zikakuja zikakimbia. Ni mrefu sasa imesharibika. Mrefu. Naweka mrefu.